Hello? Ah, ni ule bozi wako hapa spana. Sulinipatia namba Instagram. Nimekuhata ni aje. Mimi ni hapa hapa hivi. To the left side. Atuma. Kuna gorofa hapo hivyo. Iko na 34 floors. Tuma tatana yako na angalitua na toru siske buwe. Tika hundi kire. Good. Tika hundi kire kasi. New cheese hapa. Ndakuchapia banda. Ya kondo kwe cheese. Tuna nago cha. Mandela alafu jo leo unafika wapi leo uko na form leo weekend mimi kwa ngaenda sasa alafu buda kwani high school nilipata grade gani leo nilipia fi unajua mzee amesoma usikie nikwambie Aziz utulie mzee amesoma buda mzee alipita ugopangi kwa grade hata siku kulipia buda si unaongea mimi kwanza mimi manzee nilipita buda nakumbuka jo akiongea alipata nini. Jua alipita, jua ni jua. Alafu mimi najua natani. Mimi by then nilipitanga by then. Nakumbuka kwanza nilikuwa nachafua hiyo chem. Kwanza chem form 4, buda nilikuwa nashika chem paper 2. Hizi kuna topics zilikuwa rahisi kama approximation and errors. Approximation and errors. Introduction to chemistry. Vituka hizo nilikuwa nashikanga approximation and errors. Vituka hizo nilikuwa nashika bana. Alafu by the high school ilikuwa rahisi. Ni ile maisha ile tupiga tulitukanganya tu. Lakini nilikuwa napita bana. Chem nilikuwa nasoma buda. So your main points in gani? Main points nilikuwa nataka kujua ulipata grade gani buda? Kwani sawa. Ulipata grade gani? We the passers wale wetu tumepita. We don't so like to brag. Isimaanishi ati ulipita shule ukienda nyumbani. Ulipitia shule. Ulipita exam. Ndio maana uniform ilikuwa na meanings mbili. Unaona unabeba pen hapo. Unatamani kusoma. Bado nakwambia uniform ilikuwa na meanings mbili. Uni either umesoma kitu na uni university. Hiyo ni uni. Kaza kuna form. Hiyo kaa tuka nyuma mko pita mko tu mtani. Form. Unaona? Ndio maana mko. Sote vala kwanza buda lakini manzejo. Lakini high school.